Labda pengine Zuchu, I love ya wewe kwa Anjella kama na mtoto wako rasmi ianze katika familia au sababu alifanya hivyo na wewe ukoona huko sana. Mimi ameni surprise lakini either way it's for a good cause kwa sababu hiki kinachoenda kufanyika kinamgusa mtu, you know, maji mtu hata kama utataka kubeza au anatumia stunt, if somebody is giving me a car in a stunt, I am taking it. Tena sababu yani I am taking it, so I think it was Mwenyezi Mungu labda mpe mja wake kwa njia nzuri. Na hii ikatupefundishwa kwamba sisi wanadamu hatuko kwenye position ya kutoa na kuchukua kama tunavyohisi. Yes, because wewe uko kwenye nafasi ya kumpa mtu kitu na kuchukua ukadhani labda yule mtu kwa sababu yuko weak hawezi kukipata, basi kwa kujua Mwenyezi Mungu anatafuta tu namna nyingine yoyote ya kumpa hata kwa mlango wake. Sasa kwa hii inatuonesha tu kwamba God gives kwenye wakati sahihi. Kwa Anjella, Mwenyezi Mungu akusaidie na yeye akakupe moyo ukajisimamia kwenye kazi zako, usikate tamaa, yani uendelee kujipambania, na ukikosa sema, usione aibu. Kuna watu wako wengi ambao wana uwezo kukugusa kikubwa kuliko hata hichi nilichofanya mimi au alivyofanya hivyo. Kwa hiyo this is more than hii sio msaada, huu ni empowerment. We are empowering each other ili kila siku tuendelee kukua wote, you know. So Mungu tu mwenyewe ameamua kutoa kwa namna nyingine. Mimi nimetumika kama daraja tu, au diva ametumika kama njia, lakini hii ni riski yake. Mwenyezi Mungu alimwandikia siku kama ya jana, huyo apata gari na ndio yeye ameipata. So alhamdulillah, Zuchu umekuwa uko sensitive sana kwa wanawake na ilipotokea kwenye matatizo kama haya, je, alifahamu kwa kuwa nataka kuna vitu ambavyo ulikuwa unakisikia ambavyo utasema okay. Kwa bahati nzuri mimi naweza kusema ukiachia uvumilivu tu wa kukaa miaka minne uelewe sijatolewa, hakuna kitu kingine kichocho cha unyanyasaji nilichowahi kupitia. Na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu sio kila njia ya msanii aliyotoka, na mbona watu wana story ngumu sana nyuma yao. Kwa mimi kuwa tu nilisubiri tu muda wangu kufika nikatolewa, hata kama nilisubiri kwa muda mrefu, mimi naona hiyo ni njia rahisi. Kwa namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini nagusa kwa wanawake kwa sababu najua kama ningekuwa nimewekwa kwa au labda kwa circumstances zozote tu za unyanyasaji ingenitocha na ingenikera. Kwa ndo maana anavaa vile viatu kutokana tu na yule mzee kwamba unaanza tu. Hivi ingekuwa mimi nimeelewa sijui. Okay, kama Anjella unaanza tu. Ilikuwa na label sasa hivi sina. Muziki ni mgumu. Wao sio wanawake wanaripuka kwa wanaimba imba ovyo. It's not easy. Kubuke show na kupata kipato chako. Unaweza ukasikia tu msanii anajitamba, oh mimi nalipa milioni 15 ya promoter. Sio rahisi hivyo kutoka. You have to be really trustworthy. Ukiwa katikati ya njia yako kama Anjella alikuwa katikati ya njia yake, akawa distracted akarudi nyuma. It is very hard to be in her position na bado kuwa healthy hivyo. Unavyomwona mimi nadhani ameshapitia a lot of sleepless nights, ameshalia sana. Kwa kukata tamaa kwa ukiwaza tu, ah mimi hapa nategemea kipato changu. Itokee leo lebo yangu. Itaki. Yari, haipo tena, maisha nirudi nyuma, na mimi pengine nategemewa kwetu. On top of that, siko vizuri kwenye afya. Just think of that. Hata kama sio mwanamke, just as a normal human being, uongo diva? Ni ngumu sana. Kwa hiyo ni kuguswa kwa sababu tuwe ni mwanadamu, na sio kwa sababu ni mwanamke, ni mwanadamu tu. Leo hapo tusikie huyu mwenzetu ambaye alikuwa anasimama hapa healthy, afukuzwa kazi kunywa gari, ana mguu wake una moma. Yaani hivyo vitu vyote tunaanza, ah mimi nategemea kipaji leo hii nifikie kwenye situation hii. Wallahi itakuwa ngumu. Kwa hiyo unaguswa kutokana na kitu kama hicho.
Na wengine wamejiuliza mbona ni haraka sana? The time given anakupigia simu na ukakubali, yani ukujifikiria. And it was just like that. Kwanza najua ile kwanza mimi yani ile mimi mwenyewe siwezi hata kuielezea kwa sababu I was caught by surprise. And I was like, okay. So nilijua labda wametoka pembeni wanajaribu kunipiss, you know, and unajua unapoiwaza shida ya mwanzo kwa utakoiwaza. Huyu mtu hajawahi kunipigia simu kunililia shida yake yote hata 5000. Leo kashikwa na nini mpaka kanipigia tena live bila kuogopa. Uniambia bwana mimi nimekuwa mahali. Alafu just think about it afu wewe unakata. Na Mwenyezi Mungu anajua kabisa wewe nimekuwa kwenye position ambayo kuna uwezo wa kutoa hicho. So I think me I judged it that way. Kwamba wanasema mtu akikufuata akakuambia kitu fulani kwa sababu anaamini wewe uko kwenye nafasi nzuri ya kusaidia. Na kama umeaminiwa ni vizuri pia kujiaminisha. Unaelewa? Yaani wewe leo hapa mtu anakuja dada, unavoniona hapa, sijala toka asubuhi. Na unajua kabisa mfukoni una 10,000. Ukitoa 5,000 unabakia na 5,000, 6,000. Unashindwa kumpa 2,500 akalezeke. So ndio hivyo Mwenyezi Mungu anatupa kwenye position na anatupa nafasi kama hizi ili tugusane ili aendelee pia kutuongezea na sisi kwa Naamini hii inaweza tukakutana nalo pia kesho kwa sababu hawa ni walimwengu wanaangalia kupitia kamera nyingi zikiwepo hapa. Pia wanaweza kujiuliza inawezekana. Laita tukirudisha siku nyuma labda Anjella alikuwa hajatoka labda kode asingepata hii yani. Tukatoka kode hiyo sasa hivi Zuchu familia ndio tuko tayari tukutane shule. Pengine angelikuwepo kode gani alikuwa nayo zaidi ya hii. Kwa hiyo yote hayo na kwenye favor ya Mwenyezi Mungu. Leo tu kwa sababu hayuko. Ndio maana amepata hii. Pengine angekuwepo kule, kazi zake zingeendelea kusogea. Angekuwa na kubwa zaidi ya kwa wala tusiweke zile kwamba ingelikuwaje haijakuwa na sasa hivi limekuwa, lakini pengine angelikuwa huko angekuwa kwenye nafasi kubwa zaidi kuliko hapo. Sasa pale alikuwa anaonekana zaidi. Pale alikuwa na watu wakubwa zaidi pengine. Pale alikuwa na simu. Ndio. Kwa pengine angekuwa kwenye nafasi ya kupata bora hata zaidi ya hii. Hawezi jua. Kwa sababu usiku huo alikuwa na simba ubavuni ameitikia nayo kwenye simu. Inawezekana mkazungumza mengi labda hata yeye ino sign nyenga msibiwa sababu Anjella huyo. Yeah, katika mjeza ambao unaongea na simba ndio. Okay. Uzuri hapa mimi sio, yani unaona mimi I work as an artist kwenye label yetu. Yaani hakuna favors zozote ambazo nafanyiwa kama mwanamke. So when it comes to masuala ya label, mara nyingi waamuzi si mimi. Ila suggestion kama hizo tunazitoa na she's more than welcome, you understand. Na mimi pale niko msichana peke yangu. Akiongezeka mtu Anjella, akiongezeka mtu mwingine ndio familia inazidi kukua, ndio vipaji vinazidi kukuzwa. Kwa hiyo tunatoa rai kwa CEO wetu kwa huruma na kwa biashara aliyoishi muda mrefu, amenitoa mimi, amenitoa Harmonize, amenitoa Raven, amenitoa Boso, amenitoa Lava. Kwa hashindwi kumrebrand Anjella kwa tuone kama mtu Divoice. Kweli. Kwa tunatuma rai wa Wasafi waendelee kumuona kama msanii mzuri, kama mdada ambaye anafaa kuja kutikisa tasnia yetu, na you know kama wanaweza kumsign, we are more than happy sisi kusupport huo wimu usainiwe hapo. Zuri hapo nataka la kumalizia ndugu zangu, la kumalizia. Umezungumza mwanamke uko peke yako, watu wanaamini Wasafi kuna kwenda lini uko na wewe. Hiyo kidogo itawajengea watu maswali kesho. Kweli umenikumbusha. Unajua dada alikuwa pembeni uzazi nini muda mrefu, lakini she's around. Juzi yenyewe tulikuwa naye, she's around na najua sijenga tu siri za lebo bure, ila anajua ana project yake. Kwa she's around na I didn't say that to disrespect her, lakini siku zote namchukulia kama dada ambaye mimi na yeye huwa hatupo kwenye competition ya kusema oh huyu hatuko hivyo. Namheshimu na anajua nafasi yake, na ni kweli WCB jamani, kumradhi WCB tuko wanawake wawili, ila dada yangu alikuwa
pembeni kidogo kwa majukumu ya kimke. Nashukuru sana. Natumai maybe labda Anjella amepata nguvu sasa hivi. Sema neno. Sema neno. Anjella. Sema hiyo tupone. Kwa kweli mimi nashukuru. Lakini pia ni jambo ambalo sikutegemea. Haujaipa familia, haujaipa furaha, haujaipa furaha mimi. Umeipa furaha familia yangu. Kwa mimi nakushukuru sana. Kwa niaba tena ya familia yangu nakushukuru sana. Nibariki wewe. Amin. Anjella, unatamani nani awe wa kwanza kukaa seat yako ya kushoto? Kwanza pana na timu imekuja kupokea gari. Okay. Sasa hiyo watu wapo wa kupanda. Furaha sana. Haya waandishi jamaa, acha ila bora upande huu. Acheni mtu akaingia gari lake. Bora upande huu lakini. Safi. Hivyo pia unajisikiaje na wewe kwa sababu simu yako ndio yametokea yote haya? Diva. Afu diva. Simu ya diva moja. Simu yako ndio imekuja hapa. Inaleta matunda. Mimi sisi ni wakati wa Mungu ulikuwa na wakati sahihi. Kabisa. Yaani hamna maneno ya zaidi wala ziada. Ila nilifurahi zaidi nilipomsikia bosi wangu pembeni pale. Na mimi ningekaa hapo sura yangu. I'm going to go to the house.